So if the pin directs you wrongly, clearly ask anybody, Kanyenyai, Kanyenyai's training center. Ikamari kidogo, labi itaisha kidogo, hatibati tenda vita kidogo, tufiki hapa training center. From there, it's just a few meters, tukiteremuka kwa mashamba. Hapo nikataka tuwe mzuri kwa sababu. Kwa wala unajua Muranga mzuri, na pengine mtaki tufuatene pamoja, I request to know all the ways. Nyoka nyoka, saba saba, lakini let's meet at Kanyenyai. Kanyenyaine. At Kanyenyaine, I approximate to tafika hapo by 10:45. And we shall only simama hapo for only 5 minutes ili tuelekee nyumbani. We expect to reach fika nyumbani exactly at 11 o'clock. And the service to start at 11:30. And the service to end at 1:30 because of the COVID protocols. My request is all of us should have the face mask. Are we together? COVID is real, and that's what's happening. I request all of you in the matatu, wherever you'll be in, tafadhali weka nini? Your own mask. Yeah, we have some to provide to anybody to put there, but I kindly request you, mask is, you know, it's not a request, all of us, including myself, ili tukaweza kujizuia, nisitoke hapa tulenutu kwa wengi na waomba tafadhali. Na kwa sababu ya hayo, the drivers, I do request you, because Vika Road is not the Vika Road that we knew 10 years ago. Be fast and drive as fast and carefully. Tusije tukagojea watu zaidi na wako mbele. Kwa wale pengine wako pamoja na sisi, we shall not wait them. Tutawagojea nyumbani. Are we together, please? So nitaomba pengine tuone mwili, nitauliza pengine wale na nguvu kidogo ili familia yaanze kuona mwili. Those who are babeti, kina Kangele, kina mama kadhaa, the first aiders, wakuje tuanze kuona mwili. Okay, nimeambiwa vizuri na Dr. Yoki. Nimepewa na Dr. Yoki mashauri. Tutaanza wale wengine, familia itakuwa nyuma ili waweze kushikiliwa na wale wengine. So, all of us, please, you can come. Tunapita hivi, tunatoka hivi. It's a good one. Kama si hivi mzuri. Yeah, hivi. Unaona hivi. You can ensure that you're okay, you're going to shida. Nimepewa na Dr. Yoki.
Direction
jaribu kumwambia kanyanyaye. That's the marking point. Kanjeva kanyanyaye. That one. Tafadhali, thank you very much for that hapo. Na tumesema ni asante kwa Mwenyezi Mungu kwa kitu ambacho kimebaki. May God bless us as we move on. Thank you.
Narasho Fonesho Walter Patrick, Harold Jones, Nikita Hiramia Tata, Communicator of the Bureau. Thank you very much. Bunkareto, how cover America, you can worry, Kirinia. Bunkareto, how many Polish Sianasio? Sianasia, you show the Siokahu, the Pagani, Sianasia, bless you. Okorana Mona, and you how? Okoramua, you can have a new how you do. You how? Nakisha, you can have a book, you can have a book, you can have a book. Yes. Kameraman lokal kita aja nya, pemain bapak aja nya, kita nak pikir kira pemain aja nya. Thank you. Asyik lewat siapa siapa? Kita lewat siapa? Dia dah ikhlas. Asyik lewat siapa siapa? Kameraman lokal aja. Rasa pun itu aja pelan. Nanti kita buat terlalu lama. Kita yang belum tujuh senjara, kita nak kita harapkan itu kamera. Kita nak buat mana? Thank you, Muno. Oh, orang dah keluar bapak Milo. Ibu di kalau ibu, beri makuan. Rabu Jabas kini mana barang? Oh, sura. Okay. Kita akan berjaga di sini. Mana hewan? Sari, nampak ke? Uyo dia sasa kijana mewacu ramze. Ata bingka mana ramze? Kumusina di bapaya gun. Tiada ni makopi. Uyo dia bapaya gun sasa. Uyo mewah sulit. Yes. Yes. Kameraman dia uyo. How are you sasa? How? Are we there? Thank you very much. Kifika hapo, sisi tulikuwa tupepele ingine. Haya, sasa unaondoa Salim na huyo mwingine inabaki sisi na mtoto wake kama yuko. Very quickly. Nikikutoa najua sitakuita tena, that I know. Sisi mtoto wako wapi? Huyo naye ni mtoto wa Salim na mwekana guka sana. Hiyo mtoto anataka kuona muinue juu. Hiyo ikipigwa mama Shiro na watoto wake, tafadhali. Then the kazi zitakuwa moja. Thank you very much. Mama Shiro na watoto wako. Alafu Alex na bibi yake na mtoto wao. Na kwa nini yeye hapo watu hapo kwa pale haya? Yes, haya. Hiyo kwa yeye kunikuje. Ngoja utoke. Thank you very much. Kama umesimama hapo Alex, na bibi yako na mtoto wako. Wewe ni tafadhali. Tumechelewa one hour behind and I want to capture that one hour. Tafadhali kwa picha haraka sana, Alex. Yes, Alex na mtoto wake. Thank you. Kuna picha. Yes, Maboy. Kwani Maboy mwache sio mtoto wako? Sasa huyo ndio mamake huyo kijana Ricardo. Sasa asante sana. And thank you very much. Haya, kwa pia hiyo. Sasa wa Ayo kita wasilisha. Kula picha moja ni kwa sikuwa na watu wa kweli ni wapa fati. Nekuwa kumu. Uyo ya kwa kuwa peke yaka makai na guka kushinda sisi zote kwa hospitali. Sisi tulikuwa kuna kumwacha. Na kabla kwa picha kiti yake. Thank you. Yanga and the family. Hii familia sio kubwa sana. Mwana picha mbesha. Mbaki sasa wa wengine. Yanga and the family tafadhali. Huyu naye ameoa mtoto wa Salim. Salim ni huyu. Na nikiwaita hata kama nikuwa nimekuja kama jiji dogi unafanya haraka. Simame hapa kanda ili tunaona. Ni mtoto anasimama kanda. Thank you for bali. Thank you. Thank you. Wewe fanya hiyo haraka haraka. Huyo naye ameona hiyo ndio passport ya Salim. Salim sio kupatia wali nikiwa kwa kwa mpasa. Yeye anaitwa Methu. Sasa mkisikia Salim mkisikia nimesimama nikuja hapa. Ya, Salim peke yake apigwe simu hapo. Tumeona makaka kama baba yake kwa majani. Haya. Kiwa picha peke yako. Hii picha ikiisha Mr. Mwangi. Uncle Mwangi ambaye amebaki peke yake tafadhali. Mama Mwangi, thank you Sally. Ehe, alafu Mwangi haraka, kuja Mwangi afika hapa achukua peke yake. Ndio mzee amebakisha hapa. Ingekaa leo ashoje, mume wako akitoa nini? Ya huyo mshanga ndio tarande ngiye. Thank you. Ndio mtaje kwa baba. Amemwona, wewe ukati ndio na kwa mtao. Aliyake makoro yenyewe na bami ndio mbaka yenyewe na mzee. Ndio sasa hivi wengi ale makoro yenyewe na wao mzee ni mwoka na mimi moyo. Amwe ni moyo ndio sikaleta huruma. Ikarao mzee. Ndio kwa kutuleta ile na baria hapa kwa hiyo mwendo wewe. Beha. Baria yake ni kutuma na wao kitu. Leo tuka leo tu. Mego weko. Tafadhali. Mego kuti yuko. Mimi na mtoto kwa mtoto wangu si ndio ushinda na wao. Ambie kazi ni ya Salim.
Thank you. Safari yangu, tatembea na wewe.
shaka sawa sawa na wewe niongoze safarini mbele unichukue mlangoni wa mbinguni niingie na wewe pamoja Baba ni asante kwa wema wako, tazidi kuinua jina lako, sipeni Bwana Mungu ishie milele. Tukushukuru Mungu wetu, kwa vile ni mwema, umetuleta hii safari zote tumekuja Mungu wetu, na sifa na utukufu ni zako Mungu wetu. Hata vile tumekuja hapa Mungu wetu, ila tunajua ulikuwa unajua wakati kama huu tutakutana kwa ajili ya umetuleta Mungu wetu. Leo tunazidi kuinua jina lako, sababu nasema tukuinue kwa kila hali Mungu wetu. Unastahili na sifa zote ni zako Mungu wetu. Tunapoanza kwanza ibada hii ya kumkumbuka baba yetu Mungu Baba, tunajiachilia kwako kwa kila hali Mungu wetu. Uinulie Mungu Baba na utukuzwe kwa kila hali Mungu wetu. Zaidi familia tazidi kwa kabidi kwako, zidi kuwapatia nguvu Mungu wetu. Ni asante na tuinua jina lako Mungu wetu, tusimame na stahili. Ni katika Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Baba yetu, mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako na uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Tupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama sisi tunavyosamehe waliotukosea. Tutie majaribuni, lakini tuokoe na yule mwovu. Kwa kwa ufalme wako, na utukufu, sasa na hata milele. Amen. Asanteni, tunaweza kukaa chini. Tunataka kukaribishwa mahali hapa na Elder Kangembe. Side next. Bwana asifiwe. Amen. Mimi sikaribishi watu wa hapa kwetu Kanyenyeine. Na wakaribisha kule kwetu Mbetiale. Hawa wanajua tumekuwa watoto wa huyu mzee. Me, I knew him in 87. So, 87 up to now. So, ka familia tunakaribisha. Ninajua kuna sehemu ya watu hapa, baba mwa mzee Mangi. Anakuwa na sehemu yake na wale wengine. Kwa ibada hii tulio nayo ambayo imechanganyikana watu wa Pwani, wa Nairobi, wa hapa, mjisikie mko nyumbani. Katika hali ya kimwili, we angalia weather. Wala sifiwe, umenielewa. Kwa neighbors ni wazuri, they will be able to guide you. God bless you as we continue. I am John Dugu Kangethe, an elder, and I'm born again. God bless you. Aya, papa na yuko tu nitoke mi. I am a man. Ono horosho wago tulionewe wata nushini lorueka mwadhani ya gosho peda kuga nidori lo nimolo wa maitu nyedete makiria mwadhani ya gosho noni ya terere tutinati guoguo todo tuina mwadhani jesu mwadhani ya gosho nideho kese gai na niduta gado wa gai Nani hujagiria duwa gai, nani hoyaka na duwa gai. Nijuge jirika wa makaniza lagu watane o makaniza wa Church of the Lord. Mwadhani ya gosho. Jirugu wa Jeremia wa wawaru. Mwadhani ya gosho. Jire na kuga. Ayamari ya huku. Tuina tikokona kule Kenya hivi. Nani kuo headquarter ya.
ya Muranga County, Mathani ya Washo. Aria maria Nairobi, nima yako menyakuo, Mathani ya Washo. Tukua kuna makanjiza gora ni onakuo Nairobi ni tukinima makanjiza, Mathani ya Washo. Nilea mwenye togeni, vei ni wangi kurogeki, kia pambele ya medu, Mathani ya Washo. Mwigwe, mwiga nile, na gwezi ilia, hadu hakono kama aduni no maroga meha ya no madina ha na no madina ha ya kiada koko ni kundu kwega madani ya rosho tenga ya kuga koko ni kundu kwa gire ya na ni kundu kwiri ya riega ageni yetu na mkaribisha kwa boma hii yetu Asante sana babetu wa kutaribisha. Thank you dad. Kureta kutukaribisha mahali hapa. Ningetaka kuwajulisha ya kwamba wale ambao wanaongoza ibada siku ya leo ni kanisa wa PCA St. Margaret Mombasa, na tumekuja hivyo wote ni wa kutoka Mombasa, na tuko na elders. Mwanzo nitawa introduce kwa elders. Tuko na elder Mini Mashua, ametoka kanisa ya Milele. Tuko na myself, naitwa Elder Samuel Kariuki. Jessica Ru ni my neighbor. Nikiwa sina chakula, anangia na kwake. Na siobi ruhusa, niko na kamurango kako hapo, na kafunguanga hakafungui. So he's my immediate neighbor. Na hata sahi tuko hapa, tumeacha manager wa huko, angalia hizo boma mbili. So he's my neighbor, I love him. Tumejuana naye akiwa kijana kabla hajaoa. Sasa hivi ni mzee, tunashukuru Bwana. Niko na Elder Kamau. Elder Kamau tunamuita wa Hasara sababu anapenda bibi yake sana. Mama, sorry. Anapenda mama sana. Ni wa kutoka Makupa. Tuko na huu mzee wa hapa. Huu kijana na ni mzee. Wamejuana wakiwa vijana watu wawili. Kabla hawajaoa, wamefanya kazi pamoja, wamekaa Mombasa, wamehudumu pamoja. Tunamshukuru Bwana. Ni wa Makupa, Elder Kanyele. Asante sana. Tuko na deacons wetu ambao tumekuja nao. Tuko na Bwana Maina, Francis Maina, wa kutoka kule Milele. Tuko pia na Stera kutoka kule Milele. Sijui kama tuko na deacons wengine kule nyuma. Hebu simameni. Simameni. Poleni. Sema jina yako haraka. Tuanze na wewe, uko karibu na mimi. Bwana asifiwe. Amina. Naitwa Ruth Ondiko, Milele PCA. Thank you. Pigeni makofi. Tuko na BCMF. Niki washa yule wanaduna. Watari wa BCMF. Pariga neiro. Pigeni makofi. Asante sana. Tuko na Women's Guild. Women's Guild is my many. Thank you very much. Pigeni makofi. Hivyo ndivyo tumekuja, watu wa Mombasa, kama umetoka Mombasa, hebu simama. Simama, simama watu Mombasa. Mombasa. Everybody from Mombasa, simama. Hata nilikuwa nimesahau naiba mwingine iko pale. Sema jambo. Zoto. My neighbor. Asante sana. Hai wengine waketi, tubaki na staff wa PCA St. Margaret Parish. Staff. Kure Grace Jogikaru wanafanya. Thank you very much. She's our secretary. Wanafanya kazi kanisani yetu. Simu tupigia makofi. Zaidi ya hapo, pokeeni salamu kutoka kwa mchungaji wetu, Reverend Joe Mirengo. Na ametutuma na msaidizi wake, Pastor Afibi, ambaye atawajulisha, atatupatia neno. Na yeye ndiye ako na ibada siku ya leo. Basi bila kupoteza wakati,
tunaweza kusikiza yoroji, ule ambaye anasoma yoroji. Rogano roa kutigaire Macharia James Methu, usiaro. Kutigaire Macharia James Methu, kasi ya rio, kutura inigea, kiru relocation, Kangema Division, Burana County, mwakaini wa 30th, 12th, 1940. Asiaria kemaria, tigaire James Methu Macharia, mahana wa adeshi. Asiariro, family ini ya siana, idadato, magisiara nairo na utigaire Edwin Kariuki, utigaire Jane Wambui, ya Fantas Mwangi, Ken Moge, South Africa, utigaire Lois Wajiko, na utigaire Wajiro. Kurevo wake, utigaire are ribo, kota siana inge, sea mahinda masio. Are mwana wadiki, mwana warikeo, wahera dobe, ite mkumbe, Kidwamuna wira wake. Utigaire Macharia James Methu ni ya kudile kidwamu ya kesu kubini wake lile. Ginyakira dhigia kanana. Dudosio ni ya kudile wira juwakali. Akiadiko wira National Shoes, Kenyatta National Hospital, Karani na High Court. Nyasa ukili ya githie kuogerela kidwamu Maseno Government School, Githumo Business Administration. Nia dekiro wira wa Ministry of Works and Housing, French Tribunal, kure arutire wafisisi ya Ministry ya Matora ini maanilofi, Nakuru na Mubada, na duda wago kinia miaka ya kuguruka wira wa adhirikari, niasa okire na ilofi mwaka ini wa 1995. Na kiabiriria biashara ya property management, ile era utaragi na kuguruka wake. Kuhikani ya wake, mutigaire Macharia, Nima semani jena mwedua wake mbuti gaire mbile wajiro na makihikania na mwagetana hero na siya na idhano mbuti gaire Anna Adeshi, Grace Joe Kikaru, James Methu, Jennifer Wabuyu na Patrick Waweru. Mutuurile wake, Macharia Methu arari mwedi ya duna, nyarani tanagira na adu anyuga yake. Arari mutana, mutarani na musukani redia wadu. Yuari yake, mutigaire Macharia James Methu, haratu ulete mutugire wage keno, na ujima mweza wa mwili, ginyagi ya mwili wa mwili wa jamu wa kuhili, nilio ajili ya hudhi mimi mwili, na kulelo sinero wa 12-8-2021, niya huru kilio ni mwagani, vitari ni ya optic. Harare na ukuro wa miaka mirogo nyana, unana, na turaso keria gai, gado, nivutuhe we miakeo. Ati gasi ya nainya, rare bukawa aide, Vivian Wabui, Cynthia Wajiro, Vivian Wakeshi, Alex Macharia, Heid Wajiro na Felicia Wajiro. Na niara, nierta wofafa rea kere, na Chloe Wajiro, Thailand Enda, Kyle Methu, Kailin Wabui, na Kelsey Wajiro. Nika iwahe anire James Macharia Methu na nore waso ka kumigira. Ritwari ya kere rogoso. Mwadhani ya muhe kiburuko. Ita diraga no deriwa higosu yote. Mwude lagie. Ara roguruko horo. Ngo tuike uko. Mwewe hapa huna mask. Tafadhali kama huna mask, tuko nazo nyingi sana. Nitauliza mtu mmoja ukiwa na jirani, kama hajaweka mask mpaka pua na mdomo, tafadhali mkumbushe. Na kama unaweza kuweka distance, tungekushukuru sana. Tunafuatilia program na sasa tuko katika tributes, na tutaanza na vuka. Felicia. Yes. Papi Felicia. Groe. Oh, na huyo mwingine alikuwa kaa huko. Okay. Nora Doma. Sikuelewe.
Diabuka, we miss you, we will miss you. We have gone to be with the Lord. I am glory, we want to say thank you. You were so wonderful and marvelous. When we came to your office, you give us 34 for chips. 30 shillings for chips! 30 shillings for chips! For us oranges, you always gave us money so we can go to buy clothes and shoes. You made sure that we go to school. You made sure that we have eaten. You told Mama Alex to prepare me. You love eating us and made us laugh. With us, we miss you, Guga. Thank you. Ili tuende haraka. Sometimes, then you get the mic. Kiria hivyo hivyo tu. We celebrate you, Father. Dad, you are the light of our life. Even as older children, we remember you making us laugh, cry. You did have a serious side too. You were a hard-working man who worked tirelessly until your demise. You told us your passion came from your parents and your grandparents who used to work hard. Dad, you were always so caring and giving to us children and grandchildren. You made sure we are okay. We remember you asking while you are in hospital, have the children eaten? Dad, you are a darling to us, to the nuclear and to the extended family. Dad, you are also inspirational to us with passion for hard work. We will never forget you. Dad, you are a very clever man and could be introspective at times when there were serious decisions to be made. Even as adult children, you inspired us, although we never really told you. Times that we all, and especially the grandchildren, will never forget. Dad, your love, your patience, your understanding, your wisdom, and your amazing sense of humor will live on inside us forever. You gave us gifts that are more precious than anything in this world. Goodbye, Dad. You will always live in our heart. Amen. How are you, Makuja? Grandpa? Lillian, Alex, Cynthia? Brothers, come on, Brakuja, come out, move back in the summer. Okay. Grandpa, you have gone too soon. There is so much we wish we could tell and have more time with you. We know you have gone through so much, though you fought with so much zeal. Our hearts are heavy as we have lost an iconic person, whom we never failed to feel your warmth, love, and care and support. You may not be with us,
though we find peace, knowing that where you are, then there is no more pain and suffering. Say hello to Shosho and Maito for us. Grandpa, how are we going to miss, how we are going to miss the holidays, where we'll share a meal together with you. You're calling us on how to be amazing grandkids of tomorrow. Waking us up to prepare pancakes, your favorite, and chapo when we came to visit. We are going to miss you, waiting for us by the balcony and other times on your favorite chair where we will be served our favorite nyama. You will ensure that your grandbabies are well taken care of, supported, and love them unconditionally. The stories, laughters we shared, and you spoiling us during Christmas holidays. We, as your grandchildren, accept your rest to alleviate your suffering. No one can ever fill the gap you have left in our hearts. But you deserve rest and peace. We will dearly miss you. Rest with the angels who come. We love you so much. From Alex, Lillian, Cynthia, Vivian, Faith, and Felicia. Again, makofi. Kukunabaya tunafugia. Tributes. Thank you. Tutaenda kwa speeches. Tunafuata program. Nitaruka huo family speaker kwa sababu anatukaribisha mahali hapa. Tunakushukuru sana baba yetu. Tutaenda kwa village leader. Village elder. Ambaye alikuwa ni nani? Well. Bona asifiwe. Kwa majina ni Salome Kibunya, wetu ni hapa. Nasimamia serikali hapa kwa nyumba kumi. Kwa mbele ni kuso kia gato, miundu hongo, mwoki na namu watokora. Mwoka na dhayo, na ni mwana kuleto mwukio baresi hii da inene mwono mwriyo na dhayo. Mwoko witu kwe na dhayo, mtikaigwe mwena vila, mwudu wa igwe ya ikarita hane hagele ile. Tunga mwine sub chief, ini waitu uraliri lia kanyawa, igwe leta go. Na mwudu ndakaigwe e hariha samuagiri ile e hariha muagiri ile. Kitu kilea tu uweka. Upande wa kanisa tuharakishe kwa sababu ikifika saa tisa kuna mfua. Kuna mfua mkari na nimukwe mwone mwudi. Kongo mwudwe ni hariha hari. Kongo ya iteka utikuma kuku na tutile dagen. Azadu sana. Hatuna haraka, hatuna haraka. Tukimaliza azizu taka hapa hapa. Ni kwa sababu upendo wa Bwana. Asante sana. Tunataka in law to give high speech. Asante ni Bwana asifiwe. Ye gwali ya gikuyo na gwali ya dakika ni tona ni juu kuniko hali twaje ta wakaruwa makumi. Na demona kunenya Yesu ni kuhonokia mwana ya Yosho. Ni ndiye kale pia mushiyo na kiti ni nawashiro Grace Joki na roga ni washo muona na ni kwa hiyo hanini tutaindro atse muduri yoyo wana rata kwa ni moyi ni muduri turale dugo atirale tika nuwa kwa na sari urona ha ni maidana no kama obala kana yule tena ile kwa kama obala na mutoka ni te kira gari maguta no ni kira gari maguta ni kuna muduri yoyo na ni da amenya te maguta ni madira na ni kwa kasari ndiye kagele rota pa boa au Eh, juga lembut untuk anda semua. No, setelah tuan yang nak kenal kita kiki, kita kuhela dia. Itu orang yang dah utuh temu sih. Na, you can be a witness. Itu kita nado jiratu aku kau mau apa lah? Agi toga, kamu lebih aku kau na wasai. Tu kamu korang hari hari rumah. Na, tu kamu tak kuhela dia nak kenal kita orang nak. Orang dua ini tu lari nak kenal mui. Na, lagi tu tiga atau dua mui. Ni tak kira kau lembut lari mui kan? Tu show kerai dia. Nanti nama tu tu rombo di negeri agenda. Kejaran murah lima. Ibu tu in rose. Itu tu hati kau ni mudah tu ada semuono. Nara tu ada semuono. Kejaran murah lima. Thank you. Thank you very much. Sasa kita ita Budia. You give us a chorus or a song. Pabio moja ama bili. Dia tuweze kuwa na hatu wa mubasa mkona wigo moja. Mujitarisha, baada ya hapo tuweze kusoma Biblia. Ah,
Huyo budi anakuja mfupi hivyo ni wa PCMF. Na yeye tunashukuru Bwana sababu yake. Wanaiswa sivyo tuweze kuinuka. Gayo yo wanye dire di mwendete. Johnny, we have a song common to all of us. Kindly, Johnny. Mombasa, wherever you come from, but you're from Mombasa. Kumtegemea
kanisa kuamini damu yake nimeoshwa kami Yesu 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 damu amini nimemwona dhabiti Yesu Yesu yu dhamani ahadi zake kweli kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa kwake daima napata uzima na amani Yesu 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 na mwamini nimemwona dhabiti Yesu Yesu yu dhamani ahadi zake kweli na furahi kwa sababu nimekutegemea Yesu mpendwa na rafiki uwe na midawa Yesu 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 na mwamini nimemwona dhabiti Yesu Yesu yu dhamani ahadi zake kweli. Asante sana. Waibaji wenyu mzuri na mkae mki download na another song tutawapatia. Wakati tulikuwa tunafanya introduction, tuli introduce watu wa kanisa na tuko na watu wengine ambao wametoka Mombasa na hawaendi kanisa yetu, wanaenda kanisa zingine. Ningeuliza wasimame. Nimesema hivyo kwa sababu niko na jirani yangu mwingine pale. Ningetaka asimame. Haya, salimiana, sema jina. Bwana asifiwe. Amen. Naitwa Josephat Washira. Thank you, my neighbor. Haya. Eh, mtina hora ruge. Ah, kana kama yana ikare je. Aha. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen. Naitwa Paul, mwenzi wa Makuni. Na mimi ni wana wa baba. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen. Nashukuru Mungu, mimi naitwa Reverend Kabuku Shem, nimeokoka Kristo ni Bwana. Amen. Karibu sana, karibu sana. Ningetaka tuweze kusomewa Biblia. First reading. Bwana asifiwe. Amen. Kwa majina ni Stella Wangeshi Wawero, nimeokoka na nitakuwa nikisoma Mwanzo 49 kutoka 29 alafu 50 kutoka Mwanzo mpaka 3. Na tusome. Kifo cha Yakobo. Kisha Israeli akawaagiza wanawe hivi: mimi karibu nife na kujiunga na watu wangu. Nizikeni pamoja na wazee wangu katika pango lililoko shambani mwa Efroni Mhiti, kule Makpela, mashariki ya Mamre, nchini Kanani. Abrahamu alinunua pango na shamba hilo kwa Efroni Mhiti liwe lake la kuzikia. Huko ndiko alikozikwa Abrahamu na mkewe Sara. Huko ndiko alipozikwa Isaka na mkewe Rebeka. Na huko ndiko nilipomzika Lea. Shamba hilo na pango lake lilinunuliwa kwa Wahiti. Yakobo alipomaliza kuwausia wanawe, alirudisha miguu yake kitandani, akatoa roho, akajiunga na wazee wake. Tuendelea 50 toka Kwanza mpaka 3. Hapo Yosefu akamkumbatia baba yake akilia na kumbusu.
Kisha akawaagiza waganga wake wampake Israeli baba yake dawa ili asioze. Nao wakafanya hivyo. Kama kawaida, siku 40 zilihitajika kwa kazi hiyo, Wamisri nao wakaomboleza kifo cha Yakobo kwa muda wa siku 70. Na hilo ndilo neno la Mungu. Somo la pili. Bwana asifiwe. Majina yangu ni Francis Maina na zaidi ya hayo nimeokoka. Na kwa jamii tunasema poleni sana. Somo la pili latoka Mwanzo 2 mstari wa 7. Somo la pili Mwanzo 2 mstari wa 7. Basi Mwenyezi Mungu akamfanya mwanamume kwa mavumbi ya udongo. Akampulizia puani pumzi ya uhai. Na huyo mwanamume akawa kiumbe hai. Na neno la Mungu libarikiwe. Nawakumbusha, naona watu ambao hawana mask. Tafadhali put on your mask. If you don't have, we have quite a number. Ningeuliza tuweze kusimama ili tuweze kujitayarisha kusikia neno la Bwana kupitia mtumishi wa Bwana. Na tutaongozwa kwa na Bwana Gunia, Ariki of Downloaded. Na washai utatarishe, maybe utatuongoza. Mukiwa na Pashania. Mukozi. Mwazi mukakoza moja. Tusimame ni tafadhali. Hallelujah. Kigeli Bwana Yesu makofi. Jehova marani kuna kia berenda. Kamera zinane ya tukata shaku. Oma itagera na hokani mwike. Umona obashi na osho kerena nashio. Amen.
Before I continue, kabla sijaendelea, ningependa ku acknowledge watumishi wa Mungu ambao wako mahali hapa, waweze kusimama. E wachungaji, Bwana Yesu asifiwe. Tafadhali sema jina lako mchungaji. Mwangi Methu. Mwangi Methu. Bwana akubariki. Umetuambia kanisa, tunashukuru. Mchungaji tafadhali. Mimi mara tena naitwa Sheru. Kutoka kanisa la Methodist Church in Kenya. Niko Nairobi. Asante sana, karibu sana, Bwana akubariki. Mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mimi naitwa Pastor Wanyeki. Nimehudumu na kanisa la CFF. Huku kwetu. Thank you, thank you. Bwana Yesu asifiwe, tuwapigie wachungaji makofi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama vile nimesema, jina ni Phoebe Misheni, nimeokoka na mpenda Yesu Kristo. Nimetoka Mombasa na mshukuru Mungu kwa sababu ya wokovu. Tumesoma katika kitabu cha... Mwanzo, na ningependa tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunasema ni asante, maana wewe ni Mungu ishie milele na milele. Mtosherefu na mwingi wa rehema, tunalinua jina lako. Hata tulipo mahali hapa, tunasema kuwa wewe ni Mungu kwa kila jambo. Tunaomba katika jina la Yesu Kristo, hata tuendapo kunena neno lako na kuendelea na ibada, ukajidhihirishe, maana wewe ni mtakatifu. Inuliwa kwa kila jambo na upokee sifa na utukufu. Na ni kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Nimekuwa nikijiuliza, wakati mwingi wakati kuna matanga, watu hukusanyika. Na nikawa nikiangalia Biblia mahali tumesoma katika kitabu cha Mwanzo. Na zote tunajua vizuri kuwa kitabu cha Mwanzo kiliandikwa mapema sana, sivyo? Tena tunajua kuwa ni miaka ya kale na ni utamaduni mwingine ambao sio wa Kenya. Lakini tunaona hata wakati huo, wakati mtu alifariki, watu walisononeka, watu walilia hata wakati huo. Tuko pamoja? Na inamaanisha kuwa kifo ni kama ndui ya mwanadamu. Maana kifo utenganisha walio hai na yule ameenda. Diposa inalete ile kusononeka, inalete ile maumivu. Na diposa ningependa kushukuru kila mmoja wenu kwa kuja mahali hapa, tuweze kuwa pamoja na wapendwa watu, tuweze kushiriki pamoja na wao tunaposindikisha baba yetu. Bwana wabariki sana. Maana Biblia inasema tulie na walio nlia, wanaolia na tucheke na wanaocheka. Na kwa muda huu ni wakati wa kulia pamoja na wanaolia. Tena tumesoma kitabu cha Mwanzo wa pili mstari wa 7. Biblia inasema, na ningependa tusikilize vizuri. Biblia inasema kuwa Mungu akamuumba mwanadamu kutoka kwa udongo. Na Mungu alipomuumba mwanadamu kutoka kwa udogo, I want you to imagine when you were in primary school. Sijui wa siku hizi kama wanatengenezanga tomutu na udogo. Najua siku hizi wanaishi tamu. Lakini wakati wetu na wengi wetu tulio mahali hapa, tulikuwa tunaenda na ile udongo, tunatengeneza kamutu, tunatengeneza nyungu, tunatengeneza vifaa, tunatengeneza vitu mingi sana. Nyinyi mlifanya hivyo? Biblia inasema kuwa kutoka kwa udongo Mungu kamuumba mwanadamu. Lakini itapokuwa alikuwa amemuumba mwanadamu, Biblia inasema kuwa Mungu akafuliza, akamfulizia mwanadamu, akampa fumzi mwanadamu. Na hiyo inatutofautisha sisi na wanyama. Maana hatuoni mahali ambapo Mungu alifulizia wanyama, sifo? Diposa unaona Mungu amekufa, ako hapa tunapita, ng'ombe iko hapa, hivyo hivyo. Lakini mwanadamu, kwa sababu ako na fumzi ya Mungu, he is a very special being. Praise be to the name of the Lord. Amen. Leave alone, the Bible says,
ametuumba kwa ile umbo lake. He has created us in his image and his likeness. And that tells you something. That so long as you are a human being, you are part of God in the inside of you. Ile pumzi ambayo tuko nayo imetoka kwa Mungu. Na inamaanisha kuwa tuna jukumu kila mmoja wetu. Kila siku tunapoamka, tunapoishi, tujue kuwa ndani yetu kuko pumzi ambayo ilitoka kwa Mungu. Na ndiposa mwanadamu ajuangi ile siku anaenda. Maana ile pumzi aliyonayo imetoka kwa Mungu na ni yeye anaamua wakati wa kwenda. Bwana Yesu asifiwe. And that also tells us that as human beings, we are mortal beings because we've been created. Mortal in Swahili is what? Mortal beings. Yaani sisi hufa. It's only God who is immortal. But all human beings are mortal beings. And it's very important for each one of us to be aware and to be conscious of that. That we are mortal beings. And because we are mortal beings, we are not going to be permanent. Mm-hmm. And now that we are not going to be permanent, what are some of the things that we should realize? Number one is that that God who created you, he created you for a purpose. Yule Mungu alikuumba na sababu. Hakuna mmoja wetu ama mtu anayesema mimi nilitokea tu na naishi. Kila mtu ambaye aliumbwa na Mungu na akapewa pumzi na Mungu aliumbwa na sababu. Na ni vizuri kila mmoja wetu kila siku ajiulize, wakati Mungu aliniumba mimi alikuwa na wazo gani juu ya maisha yangu? Maana kuna watu wanaishi bila kuwaza kuwa Mungu alikuwa na kusudi. Na ni vizuri kila siku unapoamka muulize Mungu, ni kusudi gani ulio nalo juu ya maisha yangu? Maana tusipoelewa kusudi la Mungu, tutaishi maisha ambayo halieleweki. Tusipoelewa, if we do not understand the purpose of God concerning our lives, we will live careless lives. We will live lives that we are not accountable to anyone. So it's very important for each one of us to understand the purpose as to why we exist. Now, unapoelewa hiyo, kila wakati, mtazamo wako unakuwa kutenda hilo ambalo umeitiwa. Kila wakati, mtazamo wako unakuwa kutekeleza hile ambalo wewe umeumbiwa. Tuko pamoja. Biblia inasema juu ya Daudi. Alipomaliza kazi yake, alikusanyika pamoja na wale ambao walikufa kitambo. Pia Biblia inasema juu ya Yakobo mahali tumesoma. Akaita wanawake akawaambia wakati wangu wa kwenda umefika. And that should also tell us something. We are in a journey. Zote tuko safari. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua wakati ambapo kifo inakuja inatukumbushanga kuwa tuko safari. Sijui kuwa umeshaenda mahali ukiwa unaendesha gari ama uko kwa gari na ukute kulikuwa na ajali. Mara mingi watu wanapokuta ajali mahali they start to slow down. Have you ever noticed that? When you are driving, even if you are driving very fast, then you find an accident, you slow down. Because an accident is always a reminder that you can easily be involved in an accident as well. Hivo hivo, kifo inatukumbusha kuwa zote tuko safarini. Bwana Yesu asifiwe. Kifo inatukumbusha kuwa tuko safarini. Na kwa sababu tuko safarini, tunastahili kuishi kama watu ambao wako safarini.
watu wanaelewa wako safarini. Na mtu wako safarini, kuna vitu ashunguriki nazo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mtu wako safarini, anakuta vitu zinaendelea kwa barabara, asimamangi hapo anapita. Mtu ako safarini, kuna vitu anjiuzishi nazo. Mtu ako safarini, umukute akitata na watu kila mahali. Maana hako safarini. Someone who is on the journey is focused. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati kuko kifo, pia inatukumbusha tuko safarini. And then we have to ask ourselves, how are we traveling in this journey? Then how are we prepared in this journey? Why? Because this journey ends anytime for anybody. Are we prepared? Ukienda makaburini, utakuta makaburi ya wazee. And we talk of celebration of life well lived. Lakini pia utakuta kaburi ya mtoto mchanga. Utakuta kaburi ya kijana. Utakuta kaburi ya mama na baba. Maana, anytime, anybody's journey can come to an end. Are we together? And that tells us that we need to be prepared. And especially this time of COVID. And most of us have realized that it is by the grace of the Lord that we are alive. And when you wake up and you find that you are breathing, you thank God. You know, sometimes people take things for granted. Sometimes maybe we used to take breathing for granted. But now each one of us knows that it takes God for us to breathe. Na ukijikuta unafumua, unastahili kumtukusa Mungu. No wonder mwandishi wa Saburi akasema, let everything that has breath praise the Lord. Labda ilikuwa wakati kama huu. Akasema, let everything that has breath praise the Lord. Even today I feel like saying like the psalmist, let everything that has breath praise the name of the Lord. Ukijikuta unafumzi, mtukuze Bwana. Hallelujah. Ukijikuta unafumua, ambia Bwana ni asante. Ambia Bwana asante maana umeniponya. Asante maana umenitumisha. Asante maana haniko mochali. Bwana Yesu na asifiwe. Tuishi maisha ya kumtukuza Mungu. Maana tuko safarini na amekuwa pamoja nasi. So jambo la mwisho ambalo ni kama nimesema ni kuwa kila wakati tunastahili tuwe tayari. Ambia mtu uwe tayari. Yes. Tuwe tayari. Na unajua kuwa tayari ni kukabidhi maisha yako kwa Yesu. Ni kujua unapomaliza hii safari, unaenda wapi? Maana hilo ni wazo ambalo ni very important. By the way, when we have a funeral service, it is not only just for the dead person. More it is for the living, but in the memory of the one who has left us. And it is supposed to make us ask ourselves, wakati ile pumzi ya Mungu ambaye ameweka ndani yangu atahitaji, nafsi yangu itaenda wapi? Bwana Yesu asifiwe. Wakati Mungu atandai hiyo pumzi ambayo ameweka ndani yako, mzee utaenda wapi? Mama utaenda wapi? Dada utaenda wapi? Mtoto utaenda wapi? Maana mahali pa kwenda ni mbili. Ni aidha uende mbinguni ama uende. Mahali ni wapi? Lakini tunaamua tukiwa hai. You are not going to choose after you die. It doesn't matter how much we pray for your body. The Bible
says that this is dust now. Na hata tuombee huyu mwili, tutabiri na tuongezee maombi. Mzee anaenda mahali alijichangulia. Nani kila mmoja wetu, anjalishi tutasema nini katika mazishi yako. Mahali umechagua, utachagua ukiwa hai. And God will respect the decision that you will have made when you are alive. And when you die, you will go where you've chosen. And people will be left behind to bury your body. Praise be to the name of the Lord. My question today is, are you prepared? Are you aware you are in a journey? Are you aware that you are mortal being? And do you know the purpose as to why you are living? And after that, my other question, have you made up your mind where you are going to spend eternity? Have you chosen where you want to spend eternity? And the Bible says, opportunity is always there. It is today. So you can always make up your mind. But I want to spend my life with the Lord Jesus after I die. But you can as well choose. But nataka kuiachilia tu. Unakumbuka wakati watu walikuwa nasema my dress, my choice. My dress, my choice. Yeah. Sometimes watu wanasemanga hivyo. And it is true. Where you choose, that is where you are going to go. So I want to encourage each one of us that today, think about your life. Think about your choices. Think about where you want to spend eternity. And the Lord will bless you. He is a faithful God. He is a merciful God. Na kila wakati, mikono yake imefunguliwa atupokee. Biblia nasema wakati tunamwambia, atusamehe dhambi zetu, anatukumbatia. Biblia nasema, upendo wake ni mwingi kwetu, akuhesabii dhambi zako. Sasa nawasihi kila mmoja wetu, tujue juu ya Mungu kuwa ni Mungu wa upendo. Ni Mungu anatupenda. Na kila wakati, He is beckoning us. Because you are the breath of God, He desires that you may spend eternity with Him. Are we together? Because you are the breath of God. It doesn't matter the life you are living at the moment. But because you are the breath of God, He desires that you may spend eternity with Him. But you have to make that choice when you are alive. That I want to spend eternity with God by accepting Jesus as my Lord and my Savior. Amen. Amen. We are going to pray. We will pray for the family members. We are praying for the family members. Maana wale watu waliachwa, wameachwa, wana maumivu sana. Na diposa tumekuja mahali hapa. Sasa maombi ile tutaomba kwanza itakuwa ya kuwaombea watu wa familia. Nitawasihi wasimame mahali walipo watu wa familia, tutaenda kuwaombea. Na baada ya hapo nitawaambia ile maombi mengine tutaenda kuomba. Maana huu ni wakati wa magonjwa na tunataka Biblia inasema mahali Yesu alienda alitenda mema. Hata ikiwa ni mazishi kama haya, yuko tayari kutenda mema. Yuko tayari kuponya aliye mgonjwa. Yuko tayari kufikia naye pitia katika mapito. Maana yeye utenda mema. Hallelujah. Amen. So naimiza wale ambao ni wa familia, tafadhali simama mahali ulipo tuweze kuomba. Wazee mtawainulia, inua mikono yenu mkiwaelekeza. Wale mlio huko, kila mmoja inueni mikono yenu mwaelekeze wana familia tunapowaombea. Mchungaji, tafadhali ni njoni hapa. Tafadhali mchungaji njoni hapa. Tafadhali tuinue mikono, tuwaelekeze familia, tunapowaombea. Baba, katika jina la Yesu Kristo,
Tunakutukuza maana wewe ni Mungu ishie milele na milele. Mtakatifu na mwingi wa rehema, tunasema hukuwa wewe ni Mungu. Na mahali hapa tumekusanyika kwa ajili ya matango. Na kuna wapendwa ambao wameachwa. Tunawainua kwako katika jina la Yesu Kristo. Ili Bwana mwenye amani na amani yako ikawe juu ya maisha yao. Ukawafikie na njia za ajabu. We pray the Lord with all your power, you are going to comfort them. You are going to embrace them, O Lord. You are going to give them peace that surpasses human understanding. That my Father, my God, even as they disconnect with the one who has gone, you are going to be there for them. The Bible says that you are the Father to the fatherless. And these are dear ones who are now fatherless. May you stand in, Almighty God, and show yourself strong in their lives. May you meet them in a special way, Almighty God. May you wipe their tears, Almighty God. May you meet every need, O God, in the name of Jesus. Father, we pray for peace, even as their dad has left them, that there are not going to be wrongs and battles, but Lord, there is going to be peaceful transition in their lives. In the name of Jesus. May you give them the coping ability. In the name of Jesus. May you give them the spirit of wisdom and discernment. May you give them wisdom, Almighty God, endurance, O Lord. In the name of Jesus. We give you praise and we worship your name. We pray that you're going to continue to protect them. You're going to continue to provide for their needs. In the name of Jesus. Be exalted and be magnified. And it's in Jesus' name. We pray and we believe. Amen. I request, family, you can sit. And if you are here, what you want to see and if you are here and you have a need, maybe you are sick or you are going through a challenge and you are saying, Pastor, pray with me. Lift up your hand. Whatever Jesus went, he did. And if you are sick, he's able to heal you. So lift up your hand and we are going to pray with you. Is there anyone who is sick? Or going through a challenge, we say it's only God who can touch me and reach me. Tunaye sema Mungu ndiye katika maisha yangu. Ikiwa uko inua mikono, tutaweza kuomba pamoja nasi. Kama mnasema ni matanga. Basi tusimame zote tuombe maombi ya mwisho. Baba, tunalinua jina lako, maana wewe ni Mungu ishie milele na milele. Na wakabidhi watu wako mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo. Hata watu wa kijiji hiki tunawakabidhi mikononi mwako. Watu wa community tunawakabidhi mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba Bwana, hata vile wameondokewa na mmoja wao, ukawape amani katika jina la Yesu Kristo. Ile pango ambalo ameacha Bwana ukalisibe kwa utukufu wa jina lako. Tukuka Bwana, pokea sifa na utukufu. Baba, naomba kwa ajili ya hiki nchi na wakafunika na damu ya Yesu. Na kataa kazi zote za mwovu shetani katika jina la Yesu. Magonjwa na vivo katika jina la Yesu tunakataa. Na kuomba amani ya Bwana ikandumu juu ya maisha yao. Na ni kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. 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 We can take our seats. Bwana asifiwe. Abarikiwe. Abarikiwe. Ah, ah, muna sema na Abarikiwe. Abarikiwe. Abarikiwe sana. Na sisi? Tubarikiwe. Tubarikiwe sana. Thank you very much kwa hiyo kipindi. Mchungaji, ni asante sana, tumebarikiwa. Na tukiendelea kutafakari hilo neno, Mungu apa kunena nasi ili tuweze kuamua. Ni wakati tunaendelea kumaliza, we are almost there.
Na kwa sababu pale tukienda pale kwa kaburi mambo itakuwa machache sana. Tungetaka tumalizie hapa ili tukienda pale ni kupumzisha mwili wa baba yetu. So tungetaka both of us ule ambaye alikuwa na rudisha shukrani tungemuomba aje afanye saa hii. Margaret. Mwana ni arongoso. Bwana asifiwe. Amen. Nini mwai gwadeto Margaret. Nitawo Margaret wa mwaniki. Yesu ni mwathani na mulithi wa ngoro yakwa na ni wakiri murumu hari nie ana jirerera ana doirera na ana adeithia mwathani ana nita guoka kanyambatia kirima kinenehete na ni ngwigua ni gugathiriria mwathani muno muno na rĩu ndaheo wĩra wa gũcokia ngatho no njuge gwakwa nĩ gũkũ nĩ tũhakanĩire na andũ aya haha ũguo ngacoka na hau njuge andũ aya nĩ ndĩmoĩ wega na Joki, kinya Waboi, kinya Methu, na Patrick. Rĩrĩa matũraga gũkũ na mami wao, kana rĩrĩa maratũraga mokaga gũkũ na mami wao, nĩ ndĩkĩmoĩ wega. Gũtirĩ mũndũ ingĩenda kũhe ũhoro wake, na gũtirĩ mũndũ ingĩaria, ngorwo nĩ ngwenda kũhahatĩria ũhoro wa ciana icio. Na nĩ gũcokia ngatho mũno mũno, kinya Joki, nĩ tondũ wa Mwathani. Ona kũmũkinyia hau amũkinyĩtie, Nebo igwa nebira ga ino ega. Na rehu, nebu gati rehe. Ize wa wagesi, niaroka gama ige mono mono. Neto dugu siyari wake usi omokoro. Harage totigiri oroha nienu waki guwa wakwa nego uko. Torara nageri ya deha anake ya reha ha. Na ize wa wagesi, niaroka gakoro la mami wa oka ige mono mono mono. Aroka gama mono mono kori ya gaikoroka na akaba. Ahota wakaro usine, na adake ya akaba atalasi. Juga ni mudhuri togo kwelewa urale na keo na edomo ige. Ona tokera neri ya toga agetwela ni adie, oka iwa ni mudhuri we nageteo. Nareke juge ya terere, gaina akere, no edete mudhuri tosio. Nigeza nake, aka hudoke wake matuini. Na buo wedole, ni ole dhogora. Nebo soki ya gado mudo ni todua mudhuri umewe hao weto ide wasiro. Dajo owe no nye ne deke mwonete. Joki gado ni todua ide wasiro. Ogu wakwe ya aragia, kule ya manjita ine muno, maranjita ine muno na fafa wao. Jugi ya tere ide wasiro. Wedo ni ole dhogora. Ogu wane kule na dhogora wako korona guwe ni todua wedo si umura wale na guwe. Wago tidirasia na isi, na kutuarana nao, nigeza na ayo makinye hau hagi. Nitodo wedo, wedo ni roka igwa wedo, wedo ni ole dhogora, na nobi nyoke lute dhogora wa wedo. Mwata ni ya rogo so. Joeri rojo kie gado, na digo kie dakwa lia muno. Nebwe dakwa baguso kia lia mwata ni gado. Ole oto kinyeti hau to kinyete, nimoe ole aforo liotarie, na ole akore. Na we neoe kore ya umete, na hale ya okinyete, ni mwata ni oto utete kore ya tumete, na no oto kinyeti hau to kinyete. Jokeria mwathani ngatho muno muno ni tondu wa gutugitira ithuye tu ihomuthenya wa umuthe tondu to nginyo ngiukirire na wetware no fage no hote guthie mwathani arogo to nginyo ria wikite ongikite ni tondu turi mufango ine wa ngai na riu ona si ona ma madiete kana marwarete na magathie ti tondu ni mehetie gutukira no de todo ne mahinda mao makinyete mwathani arogo so jigwe ne goigwa ne gucokeria ngai ngatho muno muno ni tondu wa ithuye tu ihomuthenya wa umuthi ngatho si aka si abere ni kuri mwathani ni tondu niwe mwathani witu na niwe ngai witu mwathani arogo so ne gucokia ngatho si mwanya muno muno kuri ahunjia ya mokite ne goigwa ga hanina thogora munene muno muno to cio ndagweta wa wendo ni undu uhoro wa kwirutira makauma Mombasa magoka nigetha maturithia ni undu matinoka kurithia a family no ya ithe wa wangeci ona ithe ni maturithia na kiugo kia ngai na toigo ni tukuhotwo ni wendo ucio wa mumete Mombasa mugo waka ni tondu wa mwathani mutugatiri akabuni yaku
gaya romu radi mara mwekelega. Nito doa dogo rosi omudete. Na mutora, mudhiyaga, mutekuma he mwadhani. Nigeda mutugatage, muge tugatira mwadhani, muga tugatiro na ijeta na mutu tugatige. Mwadhani ya rogo so. Neguso kariya mwadhani gado muno muno. Nito doa mudu oro wode. Okile gikarogeki aumiete okure aumiete. Nimumete kune namuna todu mwaka satia haku inoko muna umiete oro ira. Nigeda mukini omudhi. Kana muki mwamudha nyosi oge nigeda muke Nairobi nigeda munyita nena na aduaya. Jokeri ya mwadhani gado makenia netodo. Wale mara ikali redhi kuhu Nairobi. Mara soka nereria. Nigeda kukinye hede. Ize wala wakesi. Aki nyo hanete gada tumoso kia terini. Asi omaru tete wero si omaru tete. Todo izi yoto kiumago woko na imi umuikara wa Nairobi. Toti naigua gizogora torago ere iluwa nikio. Ati tuikarete ade toke ya dhubura toke ya katea. Nohoro si onede raigua yu agoro muno. Todo muru tete wera mune na muno. Wera mogezo kari yogado ni mwadhani. Mwadhani ya rogo so. Muradi mwane gai. Na muture mwoso kanagerera. Mwaga murigo kule alea mwora ikarania nao. Mwuko ayane la murigo negeza okahuda. Na negeza mauduma kahuda. Gayaro muradi ma. Na mwekewea. Joke ya jugi ya kedele. Mudu wade okile gikaro inegeke. Kito duma nodo wagweka. Node todo okile negeza oto. Nyita nene na family eno. Negeza tomata izerelie. Ona izwetu. Na tuwekile oira. Ate izwa agese niyasa okio terine. We wade okile gikaro inegeke. Gaya kura adime. Na mwekewea. Juga inyu wade nemo soke igyo gaga. Ohale mudu atingere ige. Gayaro kuradi mana gwikega ona inyo ngura itura rere ona inyo noto ngoku tukinyitanira na andu aya ona inyo ngwetha tho ciakwa ni tondu ore mwikite maundu manene gayaro muradi ma gayaro mweka wega na tuikare twithini wa mwathani joke jugia tirire gera medo nasio age idwere ndithu tugotigwa gutiko inuka na waya madhi no maregecoka mopasa. Ona ya kio deri, no gamole de tuikara kwa amedo, no mole soka kwa ni, jugi ya tereere, kure na gai matuine, na gai yoyo ni ari ukaga kumurora, ere idu to tare hakuhere, ona tuenda kumukuria to tiraho tare, gai yoyo ni ari ukaga kumurora, no jugi ya tereere, tuitikire kuhere ya mwadhani, tuitikire kuigwithania na mwadhani, tondu muthenya oro wothe ni uri kinya. O mundu umwe witu akome ithanduku ini. Ngai arogocwo. Twitikire kwiguithania na mwathani. Nigetha muthenya uria urikinya ukome ithanduku ini. Toguo kwirwo twerwo ati matuine na kuu ni mici ni igana. We ni wa guthura tondu ndingiguthurira. Uguo wiguithanie na Ngai. Kira mundu aigua ni araiguithania na mwathani. Nigetha rira kauma thi ino ri akona gwa guthie guikara mwathani aroho eh maitro nde gyo doga bila tanne duga ne oti gana ne dona we eh ko do hego to koria ah assistant chief hawo na mutogoria ah wa kunyitagira itura Jessica we ndu we unajua watu hawo wote. Do you have anything to say before you close down? Thank you very much. I'll just speak in English now. I want to give a vote of thanks more to the church, quickly. Thank you, the church. More importantly, to the grave diggers. Pale mwana chini, I totally want all of us to clap for them. Wale watu meliba sanahaku, wakaijete hapa, na njata tusaidia kupeleka watu. A lot of them, nita tusaidia mwana wame ya muradi memono, jaba shiaita, na nikubo sigatua hamwe na inyui, mwana ya muradi memono. Thank you very much. I want to give thanks to Uruma people. Professor Mwiko, thank you very much. When I do that, the DT Dobby representative, wametumwa na DT Dobby. Take your photos, kwa sababu tukitoka hapa, hakuna jengine. DT Dobby, please, atifanya hivyo. DT Dobby wametumwa. Those are them. Haya. So we want to give all the thanks to all the church from St. Margaret Parish, Mombasa. Wale wote wametoka Mombasa wote, may God bless you so much. We give you a lot of support, na mwametupa pesa zenu na mukakuja. May God bless you so much. I want to give thanks to the pastor all the way from Meru. I know he was coming together with my daughter. Thank you very much. I want to take this opportunity to thank our friends in the United States of America. They were able to send some contribution. May God bless you, Kina Monyoroku in UK, and others in USA. May God bless you so much. And then, last but not least, Jamila Liku, Advanced Torrey Mwako,
Ngayarogoradima, ngayda Macharia, na tuotohamu nemi. Ngayarogoradima doitora, kutuolo gikiuga. Ngororadi, thank you very much, and may God bless you so much. We as a family, we are totally humbled by your presence, kupanda mirima, na hamu kuchoka. Ibugani mugu itigira, ngayda makaninyu. May God bless you so much. Thank you, our God, our elder. May God bless you. Thank you. Najaba yesu kora, boja woka. Thank you.
Utakaporudi kidogo ulimwabaliwa
maana wewe ni mavumbi na mavumbi utarudi. Naomba familia waweze kupewa mchanga, kanisa wapewe mchanga kiongozi. Kwa tu mchanga kidogo. Kama vile nimesema katika kitabu cha Mwanzo 3:19 Biblia inasema Mungu akamwambia mwanadamu, kwa jasho lako utajipatia chakula mpaka utakaporudi udogoni ulimotwalia. Maana wewe ni mavumbi na mavumbini utarudi. Na sasa natangaza kuwa tunarudisha mwili wa baba yetu Macharia James Methu mavumbini alipotoka udogoni, alipotoka katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Baba, tunakushukuru kwa wema na fadhili zako. Tunakushukuru kwa nafsi ya mpendwa wetu. Na wakati huu Bwana, tunaomba ukajidhihirishe katika maisha ya waliobaki nyuma na ukawape amani kwa jina la Yesu. Amen. Naomba wote tupewe mchanga, tutupe na tumekuja kuzika na tuzike. Haya, wote sasa kukuna mzee wa miaka 70 ako karibu nasi na baadhi wanaweka kukuna mzee ako karibu. Haya, atoboka pale alipo. Haya, nituishe nisiri tutapanda tutaendelea. Ndio ndo wa ijiri yake. Unadhi yote
tuekane yaku Toke atako wa na kia moya waku Oke gunekane kometi gane nya Yodo wa mwadhani na injiri yake Yesu Yesu natulia Yesu tumuru mirire Yesu natuambe tuilege natokuwe midaraba Yesu Yesu natulia Yesu tumuru mirire Yesu natuambe tuilege natokuwe midaraba Wana kia mwaya, wake nya ute nyonuwa Mwadhani, nigia ute nyonuwa ijiri yake Uwane modu wadhyo kweta Wana kia mwaya, wake nya ute nyonuwa Mwadhani, nigia ute nyonuwa ijiri yake Nagudie, natoti kehota, koigirato ho Totakuete mete, ito ya kwa berwa Natuza tono me, nire muhono kia Yesu Yesu nyanatulia, Yesu tumuru mirire Yesu natuambe tuirege, natokuwe midaraba Yesu Yesu nyanatulia, Yesu Yesu natuambe tuirege natokuwe midaraba Uwane modu wadhyo kweta Kuwana kia mwaya wake nya ute nyonuwa Mwadhani nige ute nyonuwa ijiri yake Uwane modu wadhyo kweta Kuwana kia mwaya wake nya ute nyonuwa Mwadhani nige ute nyonuwa ijiri yake Thank you.